Hey, mambo vipi? Tunaendelea na kujifunza Python programming language, na video iliyopita tuliweza kuona jinsi gani ya kupata total, jumla ya value zako zote ulizonazo katika listi. Lakini leo tutakwenda kuangalia namna gani ya kupata average sasa ya elementi zako. Kwa mfano upo na listi yako, unahitaji kuweza kupata average. Tunafahamu jinsi ya kutafuta average. Unachukua total ya hizo value zako, na baada ya hapo unagawanya na idadi ya hizo value zako ama hizo elementi zako kwenye listi. So acha tuweze kutengeneza file hapa na tuite file hii average_list. Very simple now, hii hatutachukua muda mkubwa sana kuweza kujifunza. So tupo na function yetu hapa, to define main function yetu, na kisha ndani ya function yetu tutakuwa na listi. Sasa hivi acha tutumie float. List yetu let's say ni score. Sawa na 2 let's say 5, 7.3, 6.5, 4.0, then tumalizie na 5.2. Tupo na list yetu ambayo imekusanya elements hizi hapa, value zetu ambazo zipo katika data type ya float. Then tupo na, kama kawaida tulivyofanya kule katika kutafuta total, na huku tunaanza hivyo hivyo. Tupo na total variable yetu ambayo itakuwa ni sawasawa na 0.0 kwa vile tunatumia float katika mfano huu. Then tutengeneze for loop yetu ambayo itakwenda kujumlisha kutafuta total ya value zetu zote zilizomo katika listi. Kama unavyofahamu average ni lazima tupate total tugawanye na idadi ya elementi zetu. So value itakuwa in score simple kama hivi. Then wacha ndani ya loop yetu tutoke na nje tuweke average, formula ya average sawa, na kwa vile tutakuwa tayari tumeshapata total kwa kupitia hapa loop yetu hii ambayo inaenda kutupatia total ya element zetu zote zilizomo katika listi, then tuweke total ukigawanya division len. Nadhani unakumbuka hii len function inavyoweza kufanya kazi, tulijifunza huko nyuma. Kikubwa ambacho inaenda kufanya ni kwenda kukupa size ya hii listi yako ama idadi ya elementi zako ulizokuwa nazo katika listi fulani. So tutaweka kama hivi, na hapo tayari tutakuwa tumepata average kwa kuchukua total ukigawanya na idadi ya elementi zilizomo ama value zilizomo katika listi. So acha tuweze kuprint. So the average of the elements is, then tuweke variable yetu ya average huko nje. Tayari programu yetu imeisha. To call function yetu ya main ili iweze kufanywa execution na tuweze kupata jawabu na average yetu hapa. So tukirun, kuna error, the name total. Nimekosea spelling total. Wapi? Hapa. Takiwa niandike total, hii nimekosea katika uandishi. Usipani kutakapopata error, just soma error na solve na uendelee mbele. Tayari tukirun sasa hivi. Kuna error nyingine, scores. Huku nimeandika scores sijatia s, huku nimeweka s. So acha niweke s huku juu. Then acha tuweze kurun. Score bado kuna hapa bado nao sijaibadilisha, sijaweka s. Ni syntax error. So run. Tayari imeweza kusolve error zote na imerun, na output hapa kama unavyoona, the average of the element is 5.1. Hii 5.1 ilivyopatikana zinajumlishwa hizi namba zote, na baada ya hapo zinagaiwa na size ya hii list yetu ama zile idadi ya elementi zetu ambayo inapatikana hapa. Baada ya hapo ndio inapatikana jibu la hii 5.1 ndo average.
Very simple. Fanya mazoezi huko. Kama kuna sehemu itakusumbua, umekwama, hujanielewa vizuri, unaweza kuniambia katika sehemu ya comment. Na mimi na wewe tukutane katika video ijayo. Usiache kulike video hii na kushare na wengine nao wapate kuja kujifunza pamoja na sisi. Asante sana. Endelea kufanya mazoezi huko na usikose muendelezo wa hiki ambacho tunajifunza.